tuliagiza hizo vifaa kutoka kwao, waketi chini waamue, na kila county isign off, ili wakati pesa zao zinakatwa ni wao wenyewe wameamua zikatwe. Na tutahakikisha ya kwamba katika hii program yetu ya universal health coverage tunawaleta counties ndani ya hiyo mpango, ndio delivery ya government services. Na tutaketi, nitakuwa na retreat kwanza na serikali ya kitaifa kesho na kesho kutwa na Saturday, kuhamasisha kila mtu waelewe ni vipi tutadeliver ile mpango wa Kenya walichagua tuitimize. Alafu baadaye nitaita katika hiyo retreat pia tuko na sehemu ya karibu masaa matatu hivi ambayo tutaketi chini na leadership ya counties, the county leadership, wale machairman wa different sectors ya counties, tukubaliane mpango wetu itaendelea vipi sambamba na ile ya counties. Alafu baadaye mwezi huu nitaketi chini na county governors wote, tukubaliane, kwa sababu serikali ya Kenya ni serikali moja. Tuko na serikali ya kitaifa na tuko na serikali ya makaunti, na kuna mahali lazima tuambatanishe mpango yetu na mpango yao, na pia watueleze mipango yao tujue vile tunaweza kusaidia kama serikali ya kitaifa, kwa sababu makauntis wakifaulu taifa linafaulu. Na Mheshimiwa Rais, tunapozungumzia swala la afya ni swala ambalo liko karibu sana na mwananchi, na ni wazi kwamba baadhi ya wafanyakazi wa kaunti na wakandarasi wanaumia, wanalalamikia kutolipwa, na baraza la magavana limejitokeza mara si moja kusema kwamba halijapata pesa kutoka kwa hazina ya kitaifa. Ni lini serikali yako itakuwa ikitoa pesa za kaunti mara moja ili serikali za kaunti zijipange vyema kulingana na bajeti zao? Wiki iliyopita nilipata nafasi ya kuongea na kupata faraga na mwenyekiti wa mambo ya afya wa baraza la magavana, mheshimiwa gavana wa Tharaka Nithi. Nikapata pia nafasi na kuongea na mwenyekiti ya leba, mheshimiwa Sakaja, gavana wa Nairobi, na tumekubaliana, wameketi chini na serikali ya kitaifa, tumekubaliana kushughulikia yale matatizo county, especially mambo ya CBA, mambo ya ajira, mambo ya mishahara, ndio tusiwe na changamoto ya wafanyikazi wa counties wa mambo ya afya kwenda katika strike all the time. So tushakubaliana mpango, yale mambo ambayo wametuitisha kama national government nimekubali ya kwamba tutaifanya. Ile ambayo counties pia lazima wafanye, nimewaagiza ya kwamba wafanye, ndio tumalize kabisa hii changamoto.